wish upon my letters manager of funds to be in a church service. The way you respect your church, this is also a church. I will also manage mine. Kumbuke kwamba sote tuwe vyombo vya amani. Mtakatifu Francis wa Assisi akaomba akasema, Bwana nifanye chombo cha maziwa na hata asali. Alituweka hapa kwa sababu, alituweka hapa kwa nia, lengo na hata shabaha. Tuzidi kumshukuru kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya, nchi ambayo imejaa rutuba, wengi husafiri. Sherehe hii ya leo ni sherehe ya kumbukumbu, kumbuka matendo mema ambayo Mheshimiwa Rais tulipewa nafasi ya pili kama wachapakazi. Jipigieni makofi the State House for attaining second position in our performances. Na sasa najua tuko na mwana kama sijakosea. Ama mnaonaje? Tukimshukuru yeye na mama taifa kwa utenda kazi wao. Na kazi nzuri ambayo wamekuwa wakitufanyia. Historia hiyo itawekwa katika makavazi ya taifa na hata katika makavazi ya Mheshimiwa Rais. Anaelekezwa wakati alikwenda kutoa heshima zake tulipomwaga. Uliwisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia zako, na fimbo yako vya nifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani. This is an independent board. It's assessing the, all the ministers. Taomba tusimame sote tunapoanza ibada yetu ya leo. Taongozwa na wanakwaya wetu kutoka Ikulu. Wonderful.